Boya, ndo nimekuita hapa kwangu. Karibu. Asante. Shakaribia. Bona, unajitahidi bwana. Unajua sisi vijana sasa hivi mtu kumiliki ghetto kama hili godoro la nchi 12. Adimu. Sasa. Ndio nilikuwa nataka si binadamu anasaidiana. Sana. Anasaidiana hata nani huyu Jaymoa ashasaidiwa sana kushare. Saidie kushare aliomba. Tusaidiane. Sasa mbona Jaymoa na wewe tena? Achana mambo ya Jaymoa. Mimi nilikuwa nataka nisaidie. Unaona hii hali ya hewa hii kibaridi baridi, baridi sana nafu. Mimi hapa naomba tu nisaidie, tusaidiane, yani unisaidie tusaidiane. Hizi mvua hizi. Haina shida. Sasa sema kwa bahati mbaya, unajua mimi mvua ilionyesha jana. Nilikuwa nimeshafua sasa masweta yote. Sasa kwa sasa hivi ameloa, sasa sina shida nitakusaidiaje hata sweta moja sasa sina sasa. Wewe baki na shati hili hili. Sasa mbona unaongea bali za sweta tena? Sasa mbona? Sasa ndo nilikuwa nafikiria kukusaidia sasa na ndo masweta yote yameroa nitakusaidia. Ningekusaidia hata moja. Mimi nafikiri na roho mbaya. Sina roho mbaya. Sisi familia yetu wote hatuna roho mbaya. Sio sweta. Mimi nataka unisaidie. Wewe si mwanaume? Na mimi mwanamke. Si ndo tunasaidiana sasa, unanisaidia, unanipa hata tunapeana joto kidogo. Ungesema sasa kama shida ni kwa sababu kama ungesema mimi najua unajue aina shida, mimi nakufunika tu kama unataka joto joto. Sasa unifunike mimi, nataka kufunika mimi, sitaki kufunikwa bwana. Wewe sambo na wewe ni sambo na wewe kwa nini unashinda kujiongeza bwana? Wewe si mtu mzima. Sasa nikusaidie nini? Ndio sema mimi kama kuchota maji unaniambia tu nikusaidie kuchota maji, na chota maji, nitakupangia nguo dada yangu, nitafanya kazi zote huko ndani. Haina shida, yani kukusaidia tu wewe, nitume kama dukani fresh. Sio maji, kunichotea maji, sio kunifunika, sio nini. Mimi nataka nani unisaidie, tusaidiane, yani mimi na hapa nasikia baridi. Sasa wewe mwanaume, wanaume wanakuwa na joto joto, hasa wewe mweusi mweusi. Kwa hiyo una kajoto, unanisaidia tu na mimi tugawane joto. Si ndio hivyo? Kwa nini wewe usijiongeza bwana? Zambona unataka kuninyanyasa? Unajua hapa duniani hata madaktari nimeendaga wakanipimaga wakagundua mimi sio wa moto. Mimi wa baridi. Hata mimi najiulizaga, hivi kwa nini mimi wa baridi? Unajua mimi wa baridi. Nishakubatianaga na watu kibao, lakini hata wapate joto, yani mimi wa baridi kwa kweli. Kwa unajifanya uelewi au si? Unajifanya uelewi? Naelewa, naelewa, si ndio nimekuambia hapa masweta yote ameloa. Ndio hivyo. Sasa hapa naongea kwa vitendo. Naongea kwa vitendo. Wewe unajifanya uelewi? Unajifanya uelewi? Naongea kwa vitendo sasa. Vitendo vipi? Vitendo utajua mwenyewe. Mimi ngoja. Vitendo vipi? Si vitendo, sasa mbona unaanza kusogea nani? Sasa mbona? Sisogei, kwa sababu unaongea kwa vitendo huku unasogea, na mimi naongea kwa vitendo huku unasogea. Kwa unaongea kwa vitendo na mimi naongea kwa vitendo, wote tunaongea kwa vitendo. Ndio tunaongea kwa vitendo. Nimefika mwisho jamani. Sasa mbona unanikimbia? Sasa mbona? Sikukimbii mimi, nilikukimbia nini dada yangu? Kwa nini nimekukosea nini mimi dada yangu? Mimi dada yako. Nimekukosea nini mimi wewe? Mimi sio dada yako bwana. Damani. Sasa hapa bali tetolea kwa mimi. Mimi nakwambia kama dada yangu, mama yangu, yeye kama dada yangu, mimi mama. Jamani mimi kama dada yangu. Mungu anakuona, ukinisamehe ukaniacha nirudi kwetu jamani, mimi nakufa naaga dunia. Baba, yani machozi yote hayo. Sasa mbona nalialia hivyo kama mtoto wa kike? Sasa mbona? Sijawahi kumsaidia mtu katika maisha yangu. Hapana, hapa hapa atuani tunapeana ukamu. Sasa vifungo vinakukosea nini dada? Si ndio tunafanya vitendo, nimekuomba kwa mdomo utaki, sasa hivi tunaenda kwa vitendo. Jamani nitamwambia nini mama mimi? Nitamwambia nini mama jamani mimi? Jamani wewe dada unanifanya nini mimi? Mama yangu jamani. Mama we! Mama we! Mama! Mama!